Leo tunakuletea simulizi yetu nzuri sana. Jina la simulizi itakuwa Msalaba wa Mapepo. Imeandaliwa na kusimuliwa na Bans Chidunda. Jina langu ni Bans, mtoto wa marehemu mzee Chidunda aliyekuwa mchimba makaburi katika kijiji cha Mizuka. Kijiji kilichojaa kimya kizito mchana na kelele za majini usiku. Mimi si shujaa, sijawahi kuwa, lakini ndoto nilizoanza kuota zilinibadilisha maisha. Usiku wa tarehe 13, mwezi ulipogeuka kuwa mwekundu kama damu, ndipo ndoto za moto zilipoanza. Nilijikuta ndani ya jangwa lisilo na mwisho, na mbele yangu msalaba mkubwa ulikuwa unateketea kwa moto, lakini haukuungua. Niliposogelea nilisikia sauti ya mtoto mdogo ikilia, kisha ikasema kwa sauti ya kina, Chikolo, usaliti umeanza, laana inarudi. Nilipoamka kitanda changu kilikuwa kimelowa jasho, lakini cha ajabu zaidi, miguu yangu ilikuwa na vumbi jekundu, vumbi ambalo halikupatikana popote pale kijijini hii isipokuwa karibu na kaburi la mchawi mkuu aliyewahi kuchomwa miaka 10 iliyopita. Niliogopa, lakini sikuweza kusema. Nilijua mwili wangu ni wangu, lakini roho yangu ilikuwa inaanza kuvutwa katika dunia ya pili. Ndiyo mara ya kwanza nilisikia jina lake, Aseka. Jina hilo lilinijia kwenye ndoto, lilikuwa tamu lakini la kutisha. Siku iliyofuata nilimwona msichana aliyevaa vazi jeusi lililokuwa likipeperuka bila upepo. Macho yake yalikuwa kama kina cha maji usiku wa giza. Alinitazama na kwa mara ya kwanza moyo wangu ukadunda, si kwa hofu bali kwa mvuto. Ndivyo ndoto za moto zilivyoanza. Ndipo safari yangu ilipoanza. Safari ya kuelekea msalaba wa mapepo na mapenzi yaliyolaaniwa. Asubuhi ya siku ya pili, kijiji kilikuwa kimya kuliko kawaida. Ndege hawakuimba. Mbu walikuwa wengi isivyokuwa kawaida, na hewa ilijaa harufu ya udongo ulionyunyiziwa damu. Nilitembea kuelekea mtoni kutuliza kichwa, lakini moyo wangu ulikuwa mzito na jina moja tu kichwani, Aseka. Kisha nikamwona. Alikuwa kasimama upande wa pili wa mto, maji yakipita baina yetu taratibu, kana kwamba yalijua kuwa nguvu kubwa zimetenganishwa. Alikuwa mweusi wa kung'aa, nywele zake ndefu zikiwa zimefungwa na utepe wa kigaidi wa koo la wachawi, utepe mweusi wenye alama nyekundu ya msalaba ulioinama. Wewe ndiye Chikolo? Aliniuliza kwa sauti ambayo haikuwa sauti ya msichana wa kawaida, ilikuwa sauti yenye vishindo vya watu wengi. Sauti ambayo hata upepo uliitikia kwa kunyamaza. Nikaitika bila kuelewa ni kwa nini moyo wangu ulivurugika ghafla. Ndoto zako zimeanza, sivyo? Akauliza tena, macho yake yakichoma ndani kabisa ya nafsi yangu. Nilijaribu kusema hapana, lakini ulimi wangu ulikataa, na mapigo ya moyo yalikuwa kama ngoma ya kivita. Akasogea, na maji ya mto yalimtenganukia kana kwamba dunia yenyewe ilimwogopa. Jina langu ni Aseka, mwana wa mchawi mkuu Mnolo. Nilizaliwa siku ile ile uliozaliwa wewe. Tuliandikwa pamoja katika kitabu cha maamuzi, mimi nikiletwa kwa giza na wewe kwa mwangaza. Lakini sasa tumekutana kabla ya wakati. Kabla sijamuuliza lolote, akaweka mkono wake kifuani mwangu. Mara moja nikasikia dunia ikizunguka, sauti za watoto wakilia, ngurumo, moto, na sauti yangu ikilia kwa mbali. Nilidondoka. Nilipopata fahamu, sikuwa tena kando ya mto, nilikuwa msituni. Na palikuwapo msalaba ule wa kwenye ndoto zangu, lakini safari hii ulikuwa hai. Nilipoamka, msitu ulikuwa kimya mno. Majani hayakutikisika, ndege hawakuimba. Kila kitu kilionekana kama kimesimama. Mbele yangu kulikuwa na mchanga uliochorwa msalaba kwa damu. Nilijaribu kuamka, lakini mwili ulikuwa mzito, na ndani ya kichwa changu sauti ya Aseka ilirudi ikiniambia, mapenzi ni silaha. Ukichagua moyo wangu, unaua ukoo wako. Sikuweza kuelewa kila kitu, ila nilijua nilikuwa nimeshaingia katika kiapo kisichovunjika. Na kiapo hicho kilitengenezwa usiku nikiwa usingizini, si kwa matamshi yangu bali kwa pumzi yangu. Nilipoamka, msitu ulikuwa kimya mno. Majani hayakutikisika, ndege hawakuimba. Kila kitu kilionekana kama kimesimama. Mbele yangu kulikuwa na mchanga uliochorwa msalaba kwa damu. Nilijaribu kuamka, lakini mwili ulikuwa mzito, na ndani ya kichwa changu sauti ya Aseka ilirudi ikiniambia, mapenzi ni silaha. Ukichagua moyo wangu, unaua ukoo wako.
Sikuweza kuelewa kila kitu ila nilihisi. Ndani kabisa ya roho yangu, nilijua nilikuwa nimeshaingia katika kiapo kisichovunjika. Na kiapo hicho kilitengenezwa usiku nikiwa usingizini, si kwa matamshi yangu, bali kwa pumzi yangu. Siku 3 zilisogea bila kumwona Aseka. Lakini usiku wa 4 alikuja. Si kwa miguu bali kwa kivuli. Kivuli chake kiliketi kando ya kitanda changu, nikasikia pumzi yake ikiniambia, Chikolo, unipende, uishi. Ukanikatae, ufe. Niliogopa, lakini nilitamani abaki. Mapenzi haya hayakuwa ya kawaida. Yalikuwa mapenzi ya kukata koo. Kwa sababu kila aliyewahi kumpenda Aseka ama alichanganyikiwa ama alifukiwa hai. Lakini mimi nilikuwa tofauti. Sio kwa sababu ni jasiri, bali kwa sababu ndani yangu nilikuwa nimeshachomekwa alama. Alama ambayo hata mababu walishindwa kuifuta. Aliponikumbatia usiku huo, nilihisi moto. Si wa mapenzi ya kawaida, bali moto wa nguvu za kale. Ndani ya ndoto nilimwona babu yangu mzazi akilia, akinigeukia na kusema, Bans, usivuke msalaba. Ukivuka, damu ya familia yetu itaungua milele. Lakini nilikuwa tayari kuvuka. Nilikuwa tayari kupigania mapenzi haya, hata kama yangeua ukoo wangu wote. Kwa sababu moyo wangu ulikuwa umeshachorwa kwa jina la Aseka. Siku ya 7 tangu nilipomwona Aseka kwa mara ya kwanza, ngoma nzito ziligonga kuanzia alfajiri. Nilijua baraza la wazee limeitwa. Na jina langu ndilo lilikuwa kwenye midomo yao. Nikiwa bado navaa shati langu la zamani la bluu, mlango wangu uligongwa na askari wa jadi wakiwa 3, wote wakiwa na mikuki ya miti ya mpingo. Unaitwa mbele ya wazee, mmoja akasema bila hisia. Nilitembea kuelekea mti wa mihayo, mahali pa hukumu. Kila hatua ilihisi kama mizani. Kijiji kizima kilinitazama kwa macho ya lawama, wengine kwa macho ya huruma, na wengine wakinyanyua watoto wao kama walivyoambiwa wafanye walipoona mtu aliyevunjika kiapo cha koo. Mwenyekiti wa baraza, Mzee Nchimbi, ndugu wa baba yangu, alinielekeza niketi. Kabla sijashuka hata kwenye kichanja cha mbao, alinisema, Bans, mwana wa Chidunda, kwa jina lako, umetuhumiwa kulala na binti wa giza. Umechora mapenzi yako kwa damu. Na sasa mvua imekataa kunyesha, mifugo imekufa na moto unawaka usiku. Jibu mbele ya mababu. Nilimtazama, lakini macho yangu hayakuwa na hofu tena. Yalikuwa na jambo jingine, imani. Kwa sauti ndogo lakini yenye udhabiti nikasema, nimependa kwa moyo. Nimeandikwa katika msalaba ambao nilikuwa siujui, lakini sasa nimeukubali. Msinihukumu kwa mapenzi, bali niulizeni kwa nini msalaba huo ulikuwa unasubiri mimi. Kisha milango ya mti wa mihayo ililia. Ndani ya miti hiyo waliamini kuna sauti ya babu mkubwa huishi humo, na kila inapolia maana yake amekasirika au ameridhia. Lakini siku hiyo haikulia mara moja, ililia mara 3. Kitu ambacho hakijawahi kutokea tangu enzi ya vita vya koo vya Bahaya. Baraza liliingia hofu. Wazee wakaanza kusomea majani. Kisha wakasema, Bans, hautauliwa lakini umefukuzwa. Kuanzia leo wewe si wa ukoo wetu. Utatembea msituni hadi utakapokutana na mwisho wa msalaba wako. Niliondoka bila kuangalia nyuma. Kwa sababu nyuma kulikuwa na damu, kilio na hofu. Mbele kulikuwa na Aseka, na nyuma ya macho yake kulikuwa na siri ya ukoo wetu, ya koo yao na ya kizazi kijacho. Niliingia msituni usiku huo nikitafuta mahali pa kulala, lakini badala ya kulala nilikutana na alama ya moto. Ule msalaba wa ndotoni sasa ulikuwa halisi, na juu yake jina langu lilikuwa limechomwa kwa moto. Na pembeni yake Aseka alikuwa amenyoosha mikono yake akisema, karibu nyumbani mpenzi wa giza. Mara tu nilipopita msalaba ule uliowaka moto, dunia ilibadilika. Anga lilififia, miti ikawa na macho, na ardhi ikawa baridi kama kaburi. Aseka akatembea mbele yangu bila kusema neno. Kila hatua aliyopiga, majivu yaliamka kama mvua ya vifo. Nilimfuata. Kwa sababu hakuna kinachoweza kumzuia mwanaume aliyeamua kupenda hadi mwisho. Tulifika katika pango lenye lango la mawe yaliyoandikwa kwa lugha isiyo ya hapa. Milango hiyo ilifunguka kwa sauti ya mapigo ya moyo wangu. Ndani kulikuwa na taa zisizo na moto, lakini zenye mwanga wa damu. Ulikuwa ni mji wa chini. Mji huu haujengwi kwa mikono ya wanadamu.
Ulijengwa kwa vilio vya wale waliopenda hadi kufa. Kila nyumba ilikuwa kaburi. Kila bustani ilikuwa kaburi. Na kila kicheko kilikuwa cha mizimu iliyowahi kuwa wapenzi. Aseka alinielekeza kwenye kiti cha mawe. Pale ndipo siri ilipofichuliwa. Nikamwona mama yangu mzazi akiwa hai, lakini si mwanadamu tena. Alinishika mkono na kusema, samahani mwanangu, mapenzi haya yalianza zamani, kabla hata hujazaliwa. Aseka si binti wa kawaida, ni chimbuko la vita kati ya koo mbili, ya wachaji na ya wachawi. Nilimgeukia Aseka kwa macho ya maumivu. Alilia. Kisha akasema, nilikupenda kabla hujafahamu jina lako. Nilikuota kabla haujaumbwa. Ulikuwa wa kuchinjwa, lakini moyo wangu ulichagua kukupenda. Na kwa sababu hiyo nikaasi ukoo wangu. Katika mji wa chini, mapenzi si ndoto, ni kiapo. Ili kuwa pamoja milele, nilipaswa kutoa kitu cha mwisho, roho yangu. Aseka alinishika mikono, macho yake yakibadilika kuwa nuru ya kijani. Nikamwambia, ikiwa mapenzi yetu ni laana, basi na iwe laana nzuri. Tufungwe pamoja milele, hata kama tutakuwa wapenzi wa kaburini. Tulibusiana juu ya mto wa damu, na ghafla ardhi ikatikisika. Mji wa chini ukasimama. Milango ya mizimu ikafungwa. Na miili yetu miwili ikabadilika kuwa kivuli kimoja, kivuli cha mapenzi yasiyokufa. Tangu siku hiyo tulikoma kuwa binadamu. Tukawa kielelezo cha mapenzi yaliyoandikwa kwa msalaba wa mapepo.